Sisi tumeongea na rais wa Jamhuri ya Kenya. Tukakubaliana ya kuwa yeye kama rais wetu atatusaidia kuhakikisha crocodile jaw dam na kubikalo imeweza kutengenezwa na itafanywa as a matter of priority. Ndio hili tuweze kulima, tuweke ekari 1200 under what? Under irrigation, ndio Isiolo ikue full secure what? County. Tunaelewa jameni? Tumupigia rais makofi hapo. Rais pia amesema atakuja Isiolo sukaribu kufungua barabara ya Isiolo madogashe what? Road. Kwa hivyo akikuja Isiolo si mtamkaribisha? Pia ningependa kushukuru rais sana kwa jambo ambayo amefanyia watu wa Isiolo. Ameweza kutupatia nafasi tatu watu wa Isiolo, ametupatia nafasi ya PS, PS nafasi ya chairman na nafasi ya nini? Ya CAS. Tungependa kuambia wale wamepatia hiyo fursa, watumie hiyo fursa kuhakikisha wamesaidia watu wa Isiolo. Tunaelewana? Ukipatia fursa, jukumu yako ni kutumia hiyo fursa kuhakikisha umeweza kuinua maisha ya wakaaji wa nini? Atutarajii hiyo fursa itumie kwa njia ya nini? Ya siasa. Tunaelewana jameni? Na vile deputy governor amesema wakati ya siasa imefanya nini? Watu wa Isiolo wako na hango ya siasa na mbaya sana. Sisi wengine mahali tumetoka Nairobi, tukimaliza siasa tunafunga biashara nini? Tunaanza maendeleo. Na mimi hiyo ndio kazi nimezoea. Nitafunga masikio, wewe piga mdomo uchoke, kama Yesu atateremka ateremke, lakini mimi nitafanya ka? Mimi siwezi sikia kelele ya mtu. Tunaelewa jameni? Nitafanya kazi baada ya miaka 5. Alafu ndio niwaulize watu wa Isiolo, nilisema nitafanya 1 2 3 4. Nimefanya jameni? Mnipatie tamu ya pili. Kama sijafanya mimi sikuje kutafuta kura. Na niliwaambia hivyo na mimi msimamo wangu ni gani? Kama sijafanya kazi sikuje kutafuta nini? Jambo lingine ni hii soko ambayo ilikuwa imekoma hapa. Pia tuko na pesa ya kumaliza hiyo soko, ijapokuwa contractor ni mvivu, na tumepatia mayor masharti aambie contractor hiyo kazi in the next 3 months iko imefanya nini? Imeisha. Ndio ili watu ambaye wanafanya hiyo kazi ya soko waweze kufanya nini? Kufanya biashara yao na njia ambayo inafaa. Kazi ambayo itachelewa ni kazi ya stadium. Kazi ambayo itafanya nini? Itachelewa ni kazi ya stadium. Na sababu ya kazi ya stadium kuchelewa, hiyo stadium haijajengwa kwa ile standard mimi nafanya nini? Mimi ningependa. Kwa sababu nataka hiyo stadium ikue international standard. Ndio hili tuweze kuambia watu ya KFF walete michezo wapi? Hapa. Kwa hivyo nitakaa chini na Ministry of Sport. Tumeongea na PS, tutakaa chini na yeye tuone wanatusaidia kuongeza pesa ngapi. Na sisi kama county tutaongeza pesa ngapi? Ndio hili hiyo kiwanja ikue up to international standard. Watu hizo tunaelewa jamani? Mnanishika kabisa. Mimi pia nimeambia waziri yangu ya maji, biashara ya water trekking Isiolo County is the next 1 year. Utaki kusikia. Sisi hatufanyi hiyo kazi kwa sababu tunataka siasa. Siasa tuko ndani na Mungu ametupatia kiti. Ule mtu anapatia na vitri nani? Mwenyezi Mungu. Wewe una uwezo wa kupatia mtu kiti. Lakini kwa sababu ni jukumu yetu ambaye Allah ametupatia, lazima tuhudumie watu ya nini? Ya Isiolo. Watu wa Isiolo nimeona hawataki huduma. Hawataki nini? Tutawakulisha huduma kama Quinine na nguvu. Tunaelewana? Jamani tunaelewana? Tutashika hiyo Quinine tuweka kwa mdomo ya maendeleo ulikimche kabisa. Ipite kwa throat yako ingie kwa nini? Kwa tumbo. Kwa sababu iko watu wakiamka usubuhi ni siasa, wakilala ni siasa. Jamani, saa ngapi utashughulikia watoto yako? Mtu saa 8 ya usiku anaandika nini? WhatsApp. Bila atachagua mtu 2027. Ukikufa kesho? Nani alikwambia huko na waiga hakufika 2027? Hata mimi sijui nikitoka hapa kama nitapita hiyo gate. Kwa sababu uhai yangu kwa mikono ya nani? Hiyo ugonjwa watu wa Isiolo County lazima tumalize. Ndio sababu Northern Kenya haiendelei. Viongozi kazi yao ni siasa. Raia kazi yao ni siasa. Ukipata watu wagonjwa wawili hata saidia mwingine.